anakisi kupinga kuvunwa kwa miti yao bila idhini yao. Wanasema miti hiyo ilivunwa na kampuni kadhaa ilihali walinuia kuitumia katika shughuli za usambazaji umeme kwa wakazi wa eneo hilo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Kwa sababu gani niko na kilio? Ile sales nilikuwa nazo kwa buying center yangu ni mimi nilikuwa natangulia kwa sales. Na nilikuwa napata msaala kutoka ile sales wakati simetengeneza. Lakini tangu hii shamba iende hiyo director ingie mpya wakati Anchinga alikuwa nilikuwa napata msaala. Lakini sasa wakati ametoka wengine wameingia sijawaiona. Tunalia sana. Mnaona hawa wakulima wako hapa ni kulia wanalia. Kwa hivyo tunauliza serikali tusaidie. Serikali ya Rais Moyo, Rais Ruto itusaidie. Maana yake wakulima hii miti tulipanda etupate kasi laisi kusiaga chai. Kuna mtu wamepeana hii agreement tumeipata. This is the right copy ya hiyo agreement. Mtu mwenye ameusiwa hii miti anaitwa Aperi Nyambane Ondieki. Sasa hii samba ni ya Aperi Nyambane ni Ondieki, sio ya wakulima wa Nyamaji. So ndio tunastika tumekuja hapa kuuliza serikali hii miti ilikuwa ya watu zaidi ya 30,000 farmers wa Nyamaji stroke Tumbe. Mbona mtu mmoja anaitwa huyu Aperi Ondieki anachukua hii samba na hii agreement inasema samba ni yake? Na mkwingine kwa mtazamaji, rabsha imezuka katika ukumbi.